Mwimbaji maarufu kutoka Marekani Rotimi amesema kwamba atakuwa anatembea Kenya. Kulingana na post ambayo ameiupload pale katika ukurasa wake wa Instagram, pale Insta Stories aliweka pale baadhi ya nchi ambazo atakuwa anatembelea, na ikiwemo Kenya, Nairobi, na asema kwamba atakuwa anatembelea Lagos, Nigeria, lakini pia Chicago, New York City na Atlanta, lakini pia akasema kwamba Nairobi atakuwa anatembelea pia Nairobi. Na unafahamu kwamba Rotimi ndiyo kwa sasa anamiliki aliyekuwa mpenzi wake Juma Jax kutokea Bongo Tanzania, ambaye anajulikana kama Vanessa Modi, ambaye siku mbili ambazo zimepita ameweza kujifungua mtoto wake wa kwanza akiwa na mwimbaji huyo kutoka nchini Marekani ambaye ni Rotimi. Na Rotimi amekuwa akitrend sana hapa East Africa kutokana na hicho ambacho ni kumiliki mpenzi wake Juma Jux, ambaye ni mwanamuziki maarufu kutoka 255 Tanzania. Na Juma Jux hadi unafahamu kwamba alimtolea Vanessa Mudi ngoma ambayo imeenda kwa jina la Sina Neno, ambayo yani baada ya picha zake Rotimi na Vanessa Mudi kusambaa sana katika mitandao ya kijamii kimeonesha akiwa na ujauzito, na kitu ambacho watu wengi waliamua kumshambulia.